Asa vipi rafiki yangu? Fresh. Na siku tatu pale nyumbani bana sijakula mimi na mke wangu. Kwani midomo mlipeleka wapi? Sielewi maisha yanigonga kweli yani. Ulichukua platinum. Mazee maisha. Na mkeo vipi? Mkeo yuko wapi? Mimi asubuhi nimetoka, mke wangu ametoka, sijui alipo saa hizi. Si mkeo yule? Mkeo. Mkeo. Leo tendo ino kwa mwene shemegi yako leo. Shemegi yako esa. Atwende shemegi. Shoga. Si mkeo huyu. Mkeo baba. Nani huyu? Huyu ile shoga yangu mwenye leo kwa bii ya miyako. Shoga, kumbe mwanamume wako handsome. Oh baba, chukua mama, haribu baba. Kumbe mwanamke kidogo.